Sisi tumesema tunataka hii maneno ichunguzwe vizuri, lakini hawezi kuchunguzwa na serikali ambayo inashukiwa ilikuwa ndani ya huko. Wakati huu sheria imebadilishwa. Nimeona kama bwana Ruto jana ati yeye ameweka tume ya kufanya uchunguzi. Tena vile vile akaweka nyingine inaitwa the Judicial Commission of Inquiry. Hiyo ilikuwa inafanyika chini ya katiba ile mkongwe ambayo tulitupa mbele. Tulipilia mbali. Tangu mwaka 2010 katiba mpya, rais ana uwezo ya kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi. Hiyo imewekwa chini ya bunge. Rais hawezi kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi, manake executive ni mshukiwa. Executive ni mshukiwa. Kwa hiyo bunge ndio iko na jukumu.